Siku zote mapenzi ni give and take. Unapopendwa, pendeka. Unapopewa furaha, mpe furaha mwenzio. Anapokuchagua kuwa ni wa kwake peke yake, mwaminifu na anayekuthamini na akakujali kwa kila hali. Thubutu nawe kuonyesha uaminifu, kujali na kuthamini kwa kila hali. Mapenzi ni matamu sana iwapo mkipendana, lakini yajaweza kuwa sumu pale mnapogombana. Usikubali kuvunja mahusiano. Haya ni mahusiano, mambo ya kondomola.